Ebana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia ni kuhusiana na kiungo hatari sana mwenye uraia kule nchini Uganda anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye tumeweza kushuhudia akiwa na uwezo mkubwa sana usani ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga, na huku tukishuhudia klabu ya soka ya Yanga wakizidi sana kutamba kwa kuwa na kiungo hatari sana, kiungo ambaye tunasema kwamba ameweza kuleta faida kubwa sana tangu klabu ya soka ya Yanga ilipoweza kufanikiwa kumsajili mchezaji huyo, na pia tumeweza kuona mafanikio yake kiukweli yameweza kuonekana haso na haso. Lakini pia ukiachana na swala zima la kiungo, pia mchezaji huyo ana uwezo hata wa kufunga magoli, na basi nafasi yake hiyo tunaona kwake haiwezi kupingika. Lakini pia tukumbuke kwamba klabu ya soka ya Yanga tangu alipoweza kufanikiwa kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Yanga, Khalid Aucho tumeweza kushuhudia aliweza sana kutamba kwa kuonekana kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kuziba yale mapengo yote ambayo yalikuwa yanaonekana yakileta hasa hasara ndani ya klabu hiyo. Lakini kwa taarifa ambazo zikiwa zimeweza kutufikia hivi punde ni taarifa ambazo si njema sana hususani kwa upande wa klabu ya soka Yanga, lakini pia tukijumuisha na mashabiki wote wa klabu hiyo ya soka Yanga. Tukumbuke kwamba mchezaji huyo tangu alipoweza kujiunga na klabu ya soka Yanga imeelezwa kuwa ameweza kusaini takribani miezi sita tu ya mkataba wake, na ni mkataba ambao tusemea kwamba hadi hivi sasa umeweza kufika ukingoni kabisa kutokana na jinsi ambavyo tumeona siku zimezidi sana kuyoyoma, na hadi hivi sasa mchezaji huyo anachohitajika ni kuweza kuongezewa mkataba ndani ya klabu hiyo ya soka Yanga ili aweze kuendelea kuwa mchezaji halali kabisa wa klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria ama klabu ya timu ya wananchi. Lakini kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia zinasema kwamba klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kuweza kuomba kumuongezea mkataba mpya kabisa kiungo hatari sana anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho mwenye uraia wa kule nchini Uganda, imeelezwa kuwa mchezaji huyo ameweza kukataa kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga, na imeelezwa kuwa mchezaji huyo ameweza kugoma, na huku akiwa ana sababu zake ambazo alizoweza kuzieleza licha ya kukaa kimya. Lakini imeelezwa kuwa mchezaji huyo hadi hivi sasa hana uhakika kama ataendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Yanga ama ataondoka. Lakini hadi hivi sasa kwa taarifa zilizoweza kutufikia zimesema kwamba mchezaji huyo ameweza kukataa kusaini mkataba mara baada ya kuweza kuhitajika kuongezewa mkataba, na hatima yake bado haijaweza kufahamika, lakini tutafahamu mengi sana mwishoni mwa msimu huu ambao tunaona hadi hivi sasa kila timu ikiwa inajiandaa hasa na raundi ya pili, lakini pia msimu unaofuata wa 2022-2023 tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo tukaweza kuyashuhudia, na basi kikubwa tuweze kusubiria na tuweze kuwa na subira. Tunaamini kwamba huyo ni Khalid Aucho, kama atafanikiwa kuongeza mkataba ndani ya klabu ya soka Yanga tutafahamu, lakini kama atakataa kuongeza mkataba kwa mara nyingine tutafahamu. Kikubwa tuweze kuwa na subira, lakini kwa taarifa za uhakika kabisa zinasema kwamba Khalid Aucho ameweza kugoma kusaini mkataba mwingine ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na imeelezwa kuwa huenda basi akaondoka kabisa ndani ya timu hiyo, na hatujafahamu kama atakwenda kujiunga na timu gani ambayo itakaweza kumsajili katika msimu huu mara baada ya msimu huu 2021-2022 kuweza kutamatika. Nini maoni yako unavyoona hasa? Je, ni muhimu sana klabu ya soka ya Yanga kuweza kuendelea kumbembeleza mchezaji huyo ili aweze kuongeza mkataba, kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya Yanga, ama aweze kumwacha aweze kuondoka zake? Basi kikubwa tunakwambia endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.